naona kama yamenisongeza mahali. Nazidi kuhimiza wenzangu, wahubiri wenzangu, kwamba tukaweze kuyashika yale ambayo yanafundishwa, tukaweze kuyatekeleza wakati tutakapoenda kuelewa wenzetu ambao hawajamjua Kristo, ili tuwavute, tuwalete karibu na Kristo. Barikiwe sana. Asante. Nashukuru. Umesema tena kwa majina, rudia alafu unasema. Kwa majina yangu naitwa Jacob Isuche. Kutoka katika assembly ya Mukola. Pastor wangu akiwa Rose Jackton. Kutoka katika Vihiga County. Asante. Asante. Unarakosa tena kukuzima yeye kukura mulu pole pole. Ikepo njia inafanya. Mzuri, kato. Sio lazima. Ongea tu. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo, kingi amekuwa mwema kwa ajili ya kongamano yetu ambayo tulikuwa nayo. Tulianza tarehe 9 siku ya Jumatatu, na tunaona Mungu anatujalia tunaendelea vizuri. Namshukuru huyu Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kanisa hili letu, kanisa letu la Afrika Israeli. Tunaona Mungu ametujalia, na kikubwa nainua huyu Mungu kupitia katika kanisa la Israeli, limenifanya nimeonekana mtu ambayo naweza kumfanyia Mwenyezi Mungu kazi. Namshukuru hata profesa wetu John Mweresa Kivuli wa pili kukaa, Mungu kumpea nguvu, akalinda, akatetea hili kanisa letu. Kwa hiyo nasema ni asante kwa ajili ya watu wote ambao mnatusikiliza, mtuombee hii kongamano yetu tunapoendelea nayo, tumalize vizuri na tueneze neno la Mwenyezi Mungu. Na watu wote ambao wananisikiliza, na sisi kwa salamia, na tutasiti kuombeana sisi wenyewe kwa wenyewe kwa ajili ya maisha yetu. Na watoto wangu pia na wasalimu, wale wako Nairobi, hata wale nimewacha nyumbani, walinda poma vizuri. Mimi na mtetea Mwenyezi Mungu, na kupitia katika kazi ya Mwenyezi Mungu, Mungu ndiye anafanya, anawalinda. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa majina naitwa Philia Mwash, nikiwa evangelist wetu wa Nineve. Sina mengi, ni hayo tu, mbarikiwe. Kohani. Mimi ni kohani. Kohani mtoko wa Nineve. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa uzima wa siku ya leo. Hapa tuko katika kongamano ya international ya African Israel Nineve. Na hii kongamano yetu iko katika theme yetu ni upendo. Pendo ambayo tumeishi nayo, tunajidanganya tuko na upendo na maadui zetu atuwapendi. Leo mafunzo ya leo imetumainisha kwamba turudi tukae pamoja, tupendane, tuwe na mwito moja, tufanye kazi ya Bwana kwa upendo. Mimi nashukuru Mungu kwa hiyo jambo, nimeniweka nimekuwa huru, kwa sababu nimekuwa nikijidanganya niko na upendo, na ndani mwangu nimekuwa na uongo ndani. Sasa nikubadilika tu. Nahimiza wenzangu wenye wako mbali warudi, wakuje tufanye kazi pamoja, ndiposa neno la Mungu likaendelee. Wasiwe nje, wapige mdomo nje, warudi tuungane, tuwe Israeli moja. Israeli moja inaweza kutuweka mahali, kwa sababu ndiposa wakati Daudi alituacha, alituacha tuwe na imani moja na upendo moja. Sina mengi, ni hayo tu. Mungu awabariki. Mimi kwa majina wananiita mhubiri Pelesia Ngate, kutoka Misab County, Vihiga County, Nineve Assembly. Tena kama pastor. Tena kama pastor wa Amisi Sub County, Ikubwa Assembly, na wafahamisha watu wote ambao wajaingia katika kongamano, wakuje kesho tumalize kongamano tukiwa hapa.